Michezo ya majeshi imeendelea kwa siku ya tano, na leo tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2023 kanda ya jeshi la Magereza imeshiriki michezo kadhaa ikiwemo netball kwa wanawake, ambapo timu ya wanawake Magereza imeibuka mshindi kwa mabao 43 dhidi ya mabao 36 ya timu ya kanda ya polisi. Mchezo mwingine ulikuwa ni volleyball wanaume, ambapo timu ya Magereza imeibuka mshindi kwa seti 3 dhidi ya seti 1 ya polisi. Naitwa Edwin Mzinga, kocha wa timu ya Tanzania Prison na volleyball wanaume wanawake. Kwenye msimamo wetu wa mashindano ya majeshi, timu yetu wanaume sasa hivi ni points 8, ambao tumeweza kushinda mechi kati ya zote, tumeshinda mechi moja. Tunategemea kuja kucheza mechi ambazo mbili zilizobakia. Mpira wa kikapu, basketball wanaume, Magereza iliibuka mshindi kwa vikapu 85 dhidi ya vikapu 65 vya uhamiaji. Kwa upande wa handball wanawake, Magereza ilipata mabao 16 dhidi ya mabao 33 ya SMZ. Tumeshinda. Tunashukuru kwa hilo kwa sababu tumepoteza game ya mwanzo. Tukaona tukarekebisha makosa. Na leo tunashukuru tumepambana, tumefanikiwa kushinda. Nini siri ya ushindi wenu? Siri ya ushindi wetu kiukweli mazoezi na maelezo, kusikiliza, kufuata maelekezo ya makocha. Matarajio yenu? Matarajio yetu kuendelea kupambana mechi zijazo kupata ushindi zaidi na mechi zilizobaki. Kuna la hiyo. Inshallah. Naitwa Staff Sergeant Doris. Tumaliza game salama, tunashukuru Mungu. Japokuwa hali ya mchezo kidogo ni ngumu. Ni ngumu kwa maana kwamba wachezaji ni wachache. Hivi hapa tulipo tangu asubuhi tumeshacheza mchezo zaidi ya mitatu. Kwa tunamuomba mkuu wa jeshi atukumbuke. Sikitokea ajira tuongezee damu changa. Hapa tulipo na miaka 20 tunacheza mpira. Lakini bado tunaonekana ni watu wenye nguvu, ni kwa sababu hatuna watu wa kuachia hizi nafasi. Kwa tunamuomba chonde mkuu wa jeshi atufikirie. Atuongezee ajira, atupe damu changa ili na sisi tukae kusindikiza hiyo damu changa ili na sisi tukatoke katika ulimwengu wa mpira. Unazungumzaje kuhusu muda wa kufanya mazoezi? Nao wa kutosha? Muda wa kufanya mazoezi hautoshi. Hautoshi kwa maana kwamba yani tunakuwa na muda mwingi wa kufanya kazi za kimagereza kuliko mpira. Kwa maana kwamba yani hivi tukitoka kwenye majeshi tunakuja tena majeshi labda ya mwakani. Hatupati muda hapa, kwa mashindano mengi yanatokea ambayo wenzetu wanakuwa wanashiriki kila mwaka mashindano zaidi ya 4 katika mwaka, lakini sisi tunasubiri majeshi tu, na katika majeshi hayo ni mwezi mmoja, yani at least ndani ya wiki 3 ambazo tunafanya mazoezi tukiwa serious. Na tunafanya mazoezi kituo mbali mbali. Mchezaji mwingine afanya mazoezi huko Mwanza, mwingine yuko Mbeya, mwingine tuko Dar es Salaam, afu tunakuja kukutana sehemu ya mashindano. Kwa kweli tunapata shida sana. Kutokana na hilo, nini ombi lako kwa mkuu wa jeshi? Ombi langu kwa mkuu wa jeshi, kama itawezekana, kila inapotokea nani ratiba za michezo katika mwaka, tukiwa tunapata nafasi za kushiriki. Kwa mfano mwezi wa 3 kuna mashindano ya klabu bingwa, mwezi wa 5 au wa 7 kuna mashindano ya East Africa and East Central. Yote wenzetu wanashiriki na sisi hayo mashindano huwa yanatupita. Ikitokea majeshi ndio tunakuja kukutana wiki 2-3 tunakuja kukutana kwenye mashindano. Licha ya changamoto hizi, nini matarajio yenu katika michezo iliyobaki? Matarajio yetu, hatujakata tamaa, bado tunaendelea kupambana. Tuna imani huko mbele tu. Kwa sababu kadiri tunapoendelea kukaa, kwa sababu ndio tunakutana kwa mara ya kwanza kutoka katika michezo mbalimbali. Kwa kadiri tunapoendelea kwenda, tunazidi kuimarika sisi wenyewe. Kwa michezo iliyobaki na imani tutafanya vizuri. Kila la heri. Asante. Mpira wa miguu wanaume Magereza ilipoteza mchezo huo dhidi ya polisi iliyopata bao moja. Mchezo kwa ujumla unazungumzaje kuhusu sisi? Mchezo ni kwamba sisi ni kwa mistake kwa timu kwa kanzani kwa ngoma. Okay, namna ambavyo unatazama mashindano, pengine yanawapa nafasi gani? Na bado tuna nafasi, sasa ni mechi ya 3 22 tunapoteza moja, bado tuna mechi zingine 3 kwa mechi. Tunaenda kurekebisha mazoezi, hii sana ni mchezo wa kile. Edward Afandi Jafari, kocha mkuu Magereza Dar es Salaam, timu Magereza. Tumepoteza mchezo wa leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, tumetoka mchezo salama. Hakuna injury kubwa yoyote
ndioletea upande wetu au upande wa wapinzani wetu. Pili niwapongeze wachezaji wangu kwa mapambano waliyofanya. Mpira ndio umeamua matokeo yake hapo. Tatu niwapongeze wapinzani wetu polisi kwa matokeo waliyopata. Hivyo. Ngine kifundi kama mwalimu, nadhani tatizo liko wapi kwa mchezo wa leo mpelekea kupoteza? Game ilikuwa 50-50. Wale walijipanga, walikuwa na mbinu zao za mpira ambao ya kukimbizana. Tuliwaona, tuliwasoma. Na ukiangalia katika tekniki yao, goli lao tumewazawadia sisi wenyewe baada ya mistake ya kipa wangu na defender wangu. Communication haikuwa vizuri, tukawa zaidi ya ile goli. All in all, mechi ilikuwa nzuri. Kwa majina anaitwa mwalimu Alice Nelson Mwanyingi, mwalimu head coach wa timu ya polisi na mashindano haya baba. Mchezo tatu mnapata alama moja ama alama tatu leo katika mchezo tatu mchezo mbili mpoteza. Pengine kifundi kwako ni kama tatizo kubwa katika mechi ya kwanza ambayo wote mliona mchezo na waliweza kudominate lakini sisi tulikuwa na nafasi. Kwa hivyo nayo ilikuwa ni hivyo hivyo, sisi ndio predominant na tulipata nafasi nyingi. Zote hizo mbili tulipoteza, lakini inaonekana tatizo liko kwenye eneo la mwisho. Wale kujaribu kukaa na vijana na kuifanyia kazi, tumerudi leo tumepata nafasi moja, ndio hiyo tumetumia na imetoka. Kwa shida ilikuwa ni eneo la mwisho. Jina langu ni Tashabani Mohamed Istanbul. Mchezo unazungumzaje kama kapteni? Kama kapteni, mchezo ulikuwa mgumu. Ulikuwa mgumu ukizingatia sisi na Magereza tuko wizara moja na tunapenda kutaniana kwenye michezo, tunaitanaga mashemeji. Kwa mara nyingi tunapokutana kila mmoja hataki kuwa mnyonge kwa mwenzake. Na tunashukuru Mungu kwa sababu tumepoteza mechi mbili zilizopita, lakini tunashukuru tumeweza kupata matokeo mazuri kwa Magereza leo kwanza na pointi 3. Kutokana na anayeongoza na pointi 7 na sisi tuna pointi 3 na tumebakisha michezo mitatu. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo sisi tunaona ni mwanzo mzuri kwetu na tutapambana michezo mingine tupate pointi 3 kwa sababu bingwa bado hajulikani. Kurusha mkuki Koplo Claudius wa Magereza alishika nafasi ya tatu na kuzawadiwa medali ya shaba. Michezo mingine ilikuwa ni riadha. Finali mita 200 wa Da Gibson alishika nafasi ya 7 kati ya 8. Mbio finali mita 800 wa Da Modesta na Tanaeli alishika nafasi ya 9 kati ya 14. Huku mwenzie wa Da Ibrahim Athman katika mbio hizo hizo alishika nafasi ya 10. Finali mita 400 wa Daeriki Gabrieli alishika nafasi ya 4 kati ya 8. Mita 1500 wanawake wa Dresi Nyanzobe wa Magereza alishika nafasi ya 4 kati ya 5. Mbio za kupokezana vijiti relay mita 100 mara 4, Staff Sergeant Losta Daudi, Koplo Eric Gabrieli Wada Gibson God Living na Wada Joseph Athanasi kwa pamoja walishika nafasi ya 7. Michezo inatarajia kuendelea hapo kesho tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2023. Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya chuo cha walimu Mtwara, ni Javius Kaijage bya Rushengo nikishirikiana na mpiga picha Mfaume Ali wa PHQ Habari.